Nilipokuja hapa kwenye kampeni, mambo mengi kilio kilikuwa kikubwa sana. Lakini leo kwa maneno ya mbunge kilio kidogo kimeshuka. Lakini kawaida ya maendeleo, ukipata moja unataka jengine zaidi, si ndio? Ndio kawaida ya maendeleo. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwa nanyi. Kazi yetu sisi kama serikali ni kuwatumikia, tunakuja kuwatumikia kuondosha shida zenu. Ndugu zangu, mahindi na kahawa. Kahawa mnauza bei nzuri sana. Niwaombe sana. Pesa zile tusichezee ngoma zikaisha. Pesa tuweke akiba kwa mambo ya baadaye. Sawa eh? Pesa tuweke akiba, tutanue mashamba zaidi. Leo tunatoa ruzuku, mbele uko pengine tutasema sasa wakulima jitegemeeni. Na ndio maana tunatafuta bei kubwa za mazao yetu, mahindi, kahawa na mazao mengine, ili wakulima muweze kusimama vizuri na uko mbele muweze kujiendesha wenyewe kupitia vyama vyenu vya ushirika. Tunajua changamoto za vyama vya ushirika. Waziri wa kilimo ameshazunguka, ametoa ufafanuzi mzuri sana pale Mbinga mjini, lakini pia kule almashauri ya Mbinga DC ametoa ufafanuzi mzuri sana wa mifumo na mambo ya kuja kulipana, jinsi tunavyokwenda kuyarekebisha. Ombi langu kwenu wakulima, naomba msimame imara. Tumeleta mtandao wa manunuzi ya mahindi. Naomba kauzeni kwenye mtandao wa serikali. Msije mkatoa mahindi mkaumizwa, mtakuwa mnajiumiza wenyewe. Serikali imekuwaonea huruma, imeleta mtandao wa ununuzi. Sasa mkenda kuuza kwa walanguzi, mnajidhulumu wenyewe. Maana nina taarifa kwamba watu wanakuja huko, wanawapa shilingi ngapi? 300 kwa kilo. Wakati ukenda ukiuza serikalini NFRA unapewa 700 kwa kilo. Sasa hiyo ni kujidhulumu mwenyewe. Serikali imeleta manufaa mazuri kwenu, yatumieni. Lakini niwaombe tena, fedha msiharibu ndugu zangu. Maendeleo yanakuja, Mbinga inabadilika, mtataka kufanya mambo mengine makubwa, mtataka kufanya uwekezaji unyewe wenyewe wana Mbinga. Kwa hiyo fedha msizichezee. Jengine, nawashukuru sana kwa ukarimu, nawashukuru sana sana kwa zawadi ndugu zangu. Mimi na msafara wangu mmetutia nguvu. Mmetupa chakula cha kutosha cha kututia nguvu kuendelea kuzungukia mkoa wa Ruvuma. Bado tupo mkoa wa Ruvuma, tuombeeni, tunapita kuangalia maendeleo, fedha zilivyotumika, wapi kuna changamoto, ili tukirudi tukakae tujipange, tuzifanyie kazi kwa maendeleo yenu. Ruvuma oye! Mbinga oye! Nyoni oye! Nimefika Nyoni, nimefurahi sana.